Ese mambo vipi wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya MMS TV. Nikwambia kuwa amani ya Mungu iwe popote ulipo, na nikwambia kuwa endelea kuifuata MMS TV ili uweze kupata vipindi tofauti vingi na kuweza kupata kitu fulani kama mafunzo. Leo nimeenda sehemu na kuweza kukutana na Ami Poyo. Tuko sehemu ambao wanafanya launch ya filamu za nyumbani. Hacha kwanza nimpe nafasi Ami Poyo hawezi kuambia kitu fulani kuhusu maandalizi kwanza. Tunaendelea kuhusu kwanza maandalizi ya filamu hii ambayo amekuja kuisupport kama mtangazaji vile vile na kuweza kuisaidia sanaa ya filamu ya Burundi kusonga mbele. Mbele. Karibu sana Ami Poyo. Asante sana mkali wa show. Mambo popo uko freshi? Salama alhamdulillah. Naona umekaa poa, ki design mbaya iko sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Naam, Ami, leo tumekuja kwa katika harakati ya kuweza kuikaza na kuisapoti filamu za Burundi. Maandalizi ya hapa ambapo tulipo, ambapo wako katika kulansma ya filamu ambayo inakuja jina la Paradiso. Unaiona aje wewe kama mtangazaji? Asante sana, maandalizi yako poa. Watu tundo hawakuweza kufika kwa wingi, ila maandalizi yako poa, kila kitu kiko fresh. Filamu iko poa, nimepata bahati ya kuweza kuangalia limoja mara pili mara tatu. Wasanii wamefika, ma MC wamefika, DJ amefika, kila kitu kiko poa. Yeah. Mimi na wewe ni watangazaji, ni kitu gani ambacho unaweza kukiongezea wewe na unaona kuwa kinaweza ikasaidia wale wasanii wa movie na movie zetu ziweze kusonga mbele sana zaidi, ambacho unaweza kusema kama mapungufu ambayo umeweza kuiona katika filamu hiyo, kwa sababu unasema umeitizama katika filamu hiyo, iwe upande wa soundi, uwe upande wa images zile ambazo ziko sawa tukizingatia tukitizama filamu zingine za nchi jirani. Wewe kama mtangazaji, ni kitu gani ambacho unaweza kukiongezea? Mimi kama mtangazaji, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba hatuchezee Warundi tu, tunachezea nchi, tunachezea dunia nzima. Ukikuwa unachezea dunia nzima, unapaswa kufanya kitu ambacho kitatuma mimi kama Mtanzania niangalie filamu, wewe kama Mnyarwanda uangalie filamu, sisi kama watu wa India tuangalie filamu. Kwa hiyo ukicheza filamu tu kwenye lugha ya Kirundi, kuna fasi filamu hawezi kafika, na ukitia suti traje na kuwa vizuri zaidi, ila unaona kwamba filamu iko kwenye lugha ya Kirundi tu, manake ni filamu ambayo itaishia Burundi na Rwanda, haiwezi kaenda Tanzania, Tanzania waongee Kirundi. Hicho ndio kitu naweza nikasema kama mapungufu nimeweza kuona kwenye filamu hii. Na hapo nataka kubainisha katika mtazamo wako, ni ushauri ambao unaotoa kwa wale ambao hivi sasa wanafanya movie, yeah, na wale ambao wako nataka movie zetu ziweze kusonga mbele, wao wakichanga lugha kama Kiswahili, kama ikifikia hata Kifaransa, yeah, au Kiingereza vile vile, sio tu Kirundi kwa sababu kinaishia nyumbani. Inakuwa bora zaidi ukichanga lugha, kwa sababu hata mimi kama MC siwezi nikaenda kwenye kufanya kazi ya MC nibakie na naongea Kirundi tu, haikuwagi, kwa sababu nikibakia naongea Kirundi siwezi nikafika Rwanda, siwezi nikafika Tanzania, siwezi nikafika kwenye zingine nchi. Mimi niliwahi kuparticipate kwenye competition ya MC Guinea Conakry, sikwenda kwa sababu nilikuwa naongea Kirundi, nilienda kwa sababu walisema ule mtu tunamzoea, tunamuonaga na anakuwaga na change lugha. Kwa hiyo tuki change lugha itakuwa bora zaidi, tusibakie hapa Burundi. Na mimi mara nyingi nikitaka kufanya nani vipindi tofauti vya mtazamo wa filamu za Burundi, na kuwa hususan nataka kuwanyoosha wale madirector ambao wakimuona mwanadada wote ambaye anakuja katika kundi lao wanakataa kumnyoosha vizuri paka wamtake kwanza mapenzi. Wewe kama mtangazaji mwenzao, kitu kama hicho ulishawahi kusikia au vipi? Sio kwenye filamu tu, hata kwenye mziki wanaongelea hivyo. Naweza nikasema kwamba hicho kinakuwa sio kitu poa, kwa sababu tuko hapa ajili ya kusongesha entertainment yetu mbele, na hauwezi kusongesha entertainment ya Burundi mbele wakati unataka ngono kabla ya kufanya kazi. Nafikiri hiyo kwa wale watu ambao wanafanya hiyo hawajui kwa nini wako kwenye industry, hawajui kwa nini wako kwenye entertainment. Naweza nikasema kwamba hicho ni kitu ambacho sio kitu poa, sio kitu ambacho kinaweza katuma sisi kama jamii tunasogeza entertainment yetu mbele. Yeah. Na vipi kuhusu wale wasanii wengine wa movie ambao nakutana nafanya filamu yake iko poa, lakini amekosea kupitia lugha, anataka achonge sana,
tunashindwa kumfananisha kama ni mtu wa Tanzania au wa Burundi. Haoni kama hicho kitu kinaweza kufanya filamu zetu zisiendelee kusonga sana zaidi. Hicho kitu nasema ni kweli. Kwenye kazi yoyote ile, kama unacheza filamu, kama uko mwandishi wa habari, kama uko msanii, unapaswa kuwa una create kitu chako ili watu wakikuona waseme ule jamaa ni ame pro. Mimi sipendagi mtu aseme ame pro wewe uko mtu fulani. Napendaga watu waseme ame pro wewe ni mtu fulani, tunakujua. Hata wengine mtu akikuja akinikopa atasema ulimkopi ame pro. Sasa tujaribu ku create vitu vyetu, tujaribu kuongea gist tunaongea ili tuweze kusongesha kitu chetu mbele. Siwezi nikaongea kama marehemu Kanumba. Watu ukitoa tu filamu watasema ulijaribu kumkopi kama Kanumba, na ukijaribu kumkopi kama Kanumba nadhani filamu yako itafika Tanzania kwa sababu Kanumba ameshajenga jina huko Tanzania. Yeah. Kwa kumalizia interview yetu, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwafikishia wewe kama mtangazaji wale wa hususan wale wacheza filamu wote wa Burundi? Ni kitu gani ambacho kama nguvu unaweza kuwaibia siri waendelee kuifanya kwa hivi wewe kama mtangazaji, ili waweze kufikia na sehemu ambayo unaona kuwa itakuwa sawa? Tujaribu kutumika sana, tujaribu kuangalia wengine jinsi wanatumika ili na sisi tutumike kama wao, na tujaribu kuitika kusoma, kwa sababu filamu za Burundi zikingali chini sana, ila tukisoma kupitia wengine jinsi wanafanya nafikiri tutakuwa bora zaidi. Ya wapenzi watazamaji wa Memes TV, basi huyu ambaye nilikuwa naye ni mtangazaji mwenzangu Ami Pro, na yeye vile vile amekuja katika launch hii ya filamu ambayo leo hii wamefanya launch ya Paradiso, na ni filamu ambayo anasema kuwa ameitizama na iko fresh, na anaona kuwa baada ya siku fulani filamu zetu zinaweza kusonga mbele zaidi. Lakini kitu ambacho ameweza kukisema tena, anasema kuwa tuwe tukichanga lugha inakuwa ni vizuri sana zaidi kwa kuisaidia filamu zetu au kazi zetu au zile movie zetu ambazo tunaziamini ziweze kufika popote, siwi tu Rwanda, Burundi. Tuo tunachanga lugha. Ni ukweli tutumie lugha yetu ya taifa, lakini sometime tena tukichanga lugha zingine ili inchi zingine ziweze kutufata moja kwa moja. Mimi na wewe tena tutarudi muda punde na kuendelea vipindi vingine tofauti kupitia Memes TV Burundi.